Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho leo hii wamekwenda kukitangaza juu ya kumsajili moja kati ya washambuliaji hatari barani Afrika ambaye ametua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa. Imekuaje mpaka kuweza kumsajili, wametoa kiasi gani na amesaini mkataba kiasi gani? Yote hayo utakwenda kuyajua hapa katika chaneli yako pendo kabisa ya Star Media, kwa sababu faili zima lote ninalo hapa ambalo limetoka wekundu Msimbazi Simba, ambalo wametangaza hii leo. Ni nani huyo ambaye anakuja kufanya mabalaa kwenye kikosi cha Simba? Utakwenda kujua kila kitu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli hapa nazungumzia ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwa, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wekundu Msimbazi Simba kwa siku hii ya leo. Jambo kubwa, mambo makubwa yanafanywa na timu kubwa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni mnyama Simba Sport Club. Bana, taarifa njema kabisa kwa wana Simba, ambayo pengine ni moja kati ya majina ambayo yalikuwa kiweza kuunguruma katika kikosi cha klabu ya Simba. Wengi tukazani ya kwamba klabu ya Simba labda kumkosa katika dirisha kubwa lile lililopita, pengine walikuwa wamekata tamaa, lakini kumbe jina liendelea kubaki katika vichwa vya viongozi wa klabu ya Simba, na walikuwa wakiendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya namna ya kuweza kumpata nyota huyu kwenye kikosi chao. Hatimaye klabu ya wekundu Msimbazi Simba imeamua kuvunja benki chini ya uongozi wa rais wa heshima wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Mo Dewji, ambaye ameweza kufanya kutoa pesa yake mfukoni kuweza kumsajili mmoja kati ya washambuliaji hatari kweli barani Afrika. Taarifa zinaeleza kuwa jina la mshambuliaji wa Al Ahly Tripoli Agostinho Cristóvão Paciência Mabululu ni miongoni mwa washambuliaji wanaotajwa ambao tayari wamesaini mkataba na kikosi cha klabu ya Simba, tayari kwa kutua Msimbazi kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Unafahamu ya kwamba msimu ndio unaelekea mwishoni na kila kitu tayari kimeshaweza kufanyika, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya wekundu Msimbazi Simba ambao wameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 800 ili kuweza kumpata Mabululu. Awali klabu ya wekundu Msimbazi Simba iliweza kumkosa Mabululu mara baada ya kusajiliwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kutoka kule alikotoka Misri mpaka kuweza kwenye klabu ya Al Tripoli, ambako ndo aliweza kuchukua saini ya Mabululu na kuizidi kete Simba kwa wakati huu. Hatimaye sasa Mabululu anatua kwenye kikosi cha klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Amezaliwa huko Angola, ukiweza kushuhudia ndo nyumbani kwao. Inaelezwa kwamba Simba ilikuwa inahitaji kumsajili mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuongeza makali kwenye safu yao ya ushambuliaji kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili, na Mabululu ndio amekuwa chaguo namba 1 la mashabiki pamoja na viongozi, wakiweza kumpigia upatu na hatimaye kuweza kumpata kwenye kikosi chao. Mabululu anaangaliwa kutokana na kuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya Libya, ambapo amefunga takriban mabao 12 kwenye mechi 14, akiwa kinara wa upachikaji mabao kwenye ligi hiyo. Simba walikuwa na hamu naye tangu dirisha kubwa lililopita, lakini wakapigwa kikumbo na gharama ya usajili
ambayo ilikuwa kubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na vile ambavyo kwa upande wa Al Tripoli wenyewe wakaona kwamba hii ni pesa ambayo ni ndogo kwao kuitoa, hivyo basi wakatoa. Hili halikuwazuia kumwangalia kwa jicho la pembeni kila wiki kama mtu aliyekataliwa, lakini bado wakaendelea kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata saini ya Mabululu. Kuna wachezaji wanaopendwa na mashabiki, lakini kisha kuna wale wanaovutia uongozi wa vilabu hata baada ya milango kufungwa. Agostinho Mabululu ni jina ambalo alijawahi kufutika kwenye karatasi za usajili za klabu ya Simba hata baada ya dau kubwa la euro milioni 1 ambalo lilimpeleka kule Al Tripoli, lakini klabu ya Simba iliendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nguvu ya kuendelea kuweza kumsajili nyota huyu na kuamini kwamba hipo siku tu mambo yatajipa na wataweza kumsajili Mabululu kwenye kikosi chao. Hatimaye Mabululu ameweza kutua kwenye kikosi cha Simba na kusaini mkataba wa miaka 3 wa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo Simba kwa sasa unafahamu ya kwamba malengo yake ni kuendelea kulitawala soka la hapa nazungumzia barani Afrika. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na watu kama hawa ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya maajabu muda wote. Mabululu amezaliwa hapa nazungumzia kule Angola, anacheza timu ya taifa ya Angola na amekuwa akiweza kuitwa mara kadhaa kwenye hapa nazungumzia kule hapa nazungumzia atoka katika kikosi cha Angola, na wamekuwa wakiweza kushiriki mashindano baadhi, na unaambiwa hapa nazungumzia umri wake Mabululu si kwamba ni nyota ambaye ni mkubwa kwamba labda pengine ana umri mkubwa, hapana. Haiko hivyo. Mabululu mpaka sasa ana miaka 32, amezaliwa Juni 1, 1992 kule Luanda, Angola. Unaona bana, nafasi anayocheza ni forward, anavaa jezi namba 29 kule katika timu yake ya Angola na pia hata katika klabu yake ya hapa nazungumzia Al Ahly Tripoli, na penyewe amekuwa na mwendelezo huo mzuri kabisa wa nidhamu pamoja na maarifa mguuni. Kwa hiyo anakwenda kuungana na kina Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, lakini taarifa za kuaminika ni kwamba klabu ya Simba itamuondoa nyota mmoja kwenye kikosi chake. Hapa nazungumzia washambuliaji sasa pale kati ya Dese Mukwala au Lionel Ateba, mmoja atapaswa kuweza kuondoka ili kupisha jina la hapa nazungumzia Pasensia Mabululu ili aweze kutoa kwenye kikosi cha Simba. Mwendelezo wa kukusanya majina haya kwa upande wa Simba sio wa kukushtua, kwa sababu kila kukicha tajiri Modeuji anataka kuweza kuimarisha Simba yake ili iwe miongoni mwa timu ambazo barani Afrika ukizigusa tu jua wanachezea kibeliti, muda wote moto unaweza kawaka kutokana na ubora ambao wanakwenda kuutengeneza wa kikosi chao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana